ni ushuhuda ambao ni baraka. Amen. Ninaomba kwamba ili kanisa letu watu na Yesu asifiwe. Amen. Sasa huu ni mwezi wa pili tumia. Amen. Mwezi wa kwanza tulilipia tarehe tulilipia tarehe 25 mwezi wa 8. Amen. Na sasa tulilipia ya sahihi tarehe 28 mwezi wa 9. So walisema pata itakuwa ni 28. Kila ifika hapo tarehe 28 tutakuwa. Amen. So this means kwa kwetu tumelipalia mwezi wa 9, basi mwezi wa 10 tarehe 28 pia tutakuwa. Amen. Hallelujah. Amen. Lakini pana mpendo mmoja katika ile group yetu ya politics start kwa group pale. Hallelujah. Amen. Ako maeneo ya nchi za nje kule Sudan. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni mtu mmoja katika familia yangu. Hallelujah. Amen. Vile vile tumeshukuru kwa kuokolewa na Mungu. Amen. Sasa akikuswa sana. Anaweza kusema kwamba amependezwa na kile kinachofanyika huko. Amependezwa, amekuswa moyo na anapenda awe mmoja wetu katika kusimama na huduma ya Mungu. Amen. Amen. Akaahidi kwamba kila mwisho wa mwezi atakuwa akisimama na kanisa. Amen. Haleluya. Amen. Na sasa sisi ni kumwombea Mungu. Shetani asije akapiga vita hiyo nini? Maana hiyo ni nini? Kwa Yesu sisi. Amen. Na tumwombe Mungu penye alipo, Mungu azidi kumbariki. Maana sasa tutakuwa na mashaka yote katika kufanya ibada zetu. Tutakuwa tunajua kwamba mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Amen. So mimi nimeona Mungu katika nini. Na vile vile juzi nilikuwa ninahangaika sana na shida tutapata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I am telling you nilikuwa nahangaika. Maana mimi nimepata kiwango hiki, sasa kama hiki kingine tukamilishe. Basi sikufichi, nilifanya kwenda dukani. Nilipokuwa na dukani, si unajua mtumishi wa Mungu huyo ako na hoteli pale. Hallelujah. Amen. Na kumbe alituita pale. Kwa mimi na mtumishi wa Mungu. Alituita na akaweza kutubariki. Amen. Mtumishi wa Mungu. Huu ni mchango wangu nimeutoa kwa ajili ya kumpia madhabahu. Amen. Katika nilipoenda nikamuunganisha na ile nilikuwa nayo. Ile bado tumekamilisha. Amen. Kwanza tukapatiwa hii receipt. Amen. So Mungu akubariki sana mtumishi wangu. Amen. Mungu atakupa. Hiyo ni sadaka mimi. Amen. Vitu vidogo vidogo kama hivyo vya kushika mkono kazi ya Mungu. Kwa hivyo kufanya tunainuliwa. Amen. Unafika wakati katika maisha yako mambo yamekuwa magumu kabisa. Lakini yale madhabahu uliyoyainua kwa watumishi wa Mungu. Amen. Ile dhabihu yako uliyoitoa hata kama kwa wakati uliona haistahili wala haifai. Ile dhabihu huwa inainuka na inakupigania. Amen. Hata kama ni ajali wanaweza wakamkuka kwa gari lote mkakufa watu 40. Lakini wewe wa 41 ukatoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu kabisa. Huwa anatuma malaika wake wamlinde wanaomcha Mungu. Tunamcha Mungu kwa nini? Tunamlinda, tunamcha Mungu kupitia dhabihu zetu na matoleo yetu. Sisi wenyewe kujitoa kama dhabihu iliyo hai. Tunamcha Mungu katika kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunamcha Mungu katika kulifuata neno lake, kuishi kulingana na neno lake, kuishi kulingana na utakatifu. So wapendwa, nataka niwatie moyo, tujue kwamba Mungu yuko na sisi. Ndio maana anatujali na ndio maana anatupenda na ndio maana anatutumia wageni all the way from Taita. Mtumishi wa Mungu amekuja from all the way from Taita. Hata ningependa kumwambia na Mungu. So huu ni ushuhuda tosha kwamba Mungu anatenda na Mungu ni mwaminifu. So kwa hayo Mungu awabariki.